Tumekuja kuonana na viongozi wa ADU location. Hii ni baada ya kupokea kilio kwamba kwa miaka mitatu minne hivi matokeo ya elimu katika eneo hili la ADU hayajakuwa mazuri. Ndiposa wakakuja pamoja kama viongozi, wakaona ni vipi janga hili tutalitoa. Wakakaa wenyewe kwanza, baadaye ndio wakatuhusisha sisi kama viongozi wa kisiasa. Na tumejadiliana kwa kina, kuangazia ni kwa nini elimu katika eneo hili la ADU, kata ya ADU inadorora. Na tukiangalia hivi kuna changamoto tofauti tofauti. Tukiangazia mambo ya serikali kuu kutojukumika, kwa sababu unakuta kwamba hata acha primary schools, hata second schools walimu hawatoshi. Pia vile vile watoto wetu bado katika kata ADU wanasoma chini ya miti, ambao hiyo ni changamoto kubwa sana. Vile vile wazazi tumeona kwamba wanadorora, hakuna venye wanatunza watoto wao. Tukiangalia ADU second, watoto wengi wanatungwa mimba, na hii si jukumu tu la mwalimu, ni jukumu pia la mzazi. Kwa hivyo tukahimiza wazazi tuhakikishe kwanza wanatunza watoto wao, na vile vile sisi kama viongozi, masuala ya walimu, masuala ya mijengo, hiyo tutaichukua na tuhakikishe kwamba inafika kule inahusika, na tuhakikishe kwamba serikali inahusika vilivyo. Shule ya ADU ina changamoto nyingi sana ambazo zinafanya matokeo ya mtihani wa KCSE uwe duni mwaka wa 2016 na mwaka wa 2017. Hasa changamoto kubwa sana ni watoto wa kike kuwa wana mimba, wanatiwa mimba, wanaolewa mapema ama wanalazimishwa kuolewa. Alafu hata wengine hao wanafunzi ambaye wameoa wa kiume, wameoa, kama mwaka jana tumekuwa na kijana mmoja wa form 4 alikuwa ameoa bibi wa ngapi, wawili. Na wazazi tena wanakosa kujukumika. Maanake hata pia ni kama kurudia kidogo, utaona hata wasichana, watoto wa kisichana wanakosa zile ni pads, zile pads za mambo ya mwezi. Kwa hivyo wakipata zile sasa wanakosa, wanasaidiwa na watu wengine. Wanakosa maji, wanasaidiwa. Wakose hiki na kile, hata mavazi, wanasaidiwa na watu wengine. Wale wanawasaidia wavulana, sina wanawaambia tuataka na sisi mambo ya kimapenzi. Hiyo watoto wanapotea. Changamoto ambazo nimeziona kwa huu muda ni kwamba hasa katika hii shule yetu ya upili, watoto wengi wamehamishwa katika shule ambazo ni majirani, kwa sababu wazazi wengi wanasema kwamba elimu ambayo inapeanwa pale ni duni. Pili, wanalalamikia kuhusu walimu. Wale walimu ambao wako pale wengi si wale ambao wamefuzu kile kiwango cha kuwa ni walimu wa shule ya upili. Tatu, ile changamoto ya tatu ni kwamba ile shule si ya mabweni, watoto wana ni day scholars, na hasa watoto wa kike kuwa day scholars inakuwa ni changamoto kubwa, kwa sababu ya matumizi ya kibinafsi, hasa kama mtoto wa kike atakodishiwa nyumba na aweze kukaa ajipikie na aweze kumudu yale mahitaji yake, inakuwa ni vigumu. Mazingira kwa kusema ukweli si mazuri, kwa sababu hawa watoto wako exposed kwa mambo mengi, hasa kama hapa wale ambao wamekodisha katika madukani hapa, ni kwamba ikifika jioni hawana ile security ya kuonekana kwamba hawa ni watoto wa shule ama ni wasichana wa mtaani. Kwa hivyo hiyo pia inachangia wao kushika mimba.